want their school closed indefinitely. Students schooling at St. Louis Mixed Day Secondary School at Mathima Muth Ward, Kitui South constituency in Kitui County are yet to report back to school after their parents closed their school indefinitely, demanding transfer of the school's current principal. The parents are accusing the school head of underperformance, which has adversely affected the quality of education in the school. The parents have also held demos at Mathima Market, demanding action to be taken against the school head. They have vowed to continue with the demonstrations until a new principal is posted to the school. Mukiona askari hapa anawalinda hata mukiona askari hapa analinda mali yetu kwa shule ni sawa mati sawa ni sawa mati sawa hatutakubaliana na mtu ambaye anaangamiza watoto wetu alisema ya kwamba hakuna mchungaji kama mimi na wale wengine ambao wanaweza kuingia na kuhubiri katika eneo hii kwa hivyo akanyagua shule na akaniuliza kama najua hii shule ni ya nani Na mimi nilianza kuitoa nikiwa kijana. Nikatoa shilingi 50. Tulipanda ndengo mahali hapa. Mzango hakuweko. Nimefanya kazi hapa na mtu anaitwa the late David Usingila. Nikafanya na mtu mwingine alikuwa anaitwa meeting as a principal. Nikafanya na Kimanzi as a principal. Na nilipofika huyo alipofika mahali hapa aliweza kufunja moyo Yeah, wachungaji, those are the stakeholders. I am like an old parent in this school. Lakini siwezi nikafika hata kuingia